naona saizi umeanza kujipanga for 2027. How are things so far? Saizi tumejaribu. Mm-hmm. Tumekuwa na hii maneno ya mlima kuleta watu pamoja. Mm-hmm. Tumeanzia na my youth. Mm-hmm. Kuhakikisha ya kwamba youth wanajipanga kwa mipango mizuri. Mm-hmm. Maana hii generation tunaelekea. Mm-hmm. Hii ni generation ya my youth. Mm-hmm. Tumekuwa tukiambiwa kila wakati ati my youth ni viongozi wa kesho. Mm-hmm. Mimi nimesimama kuambia my youth hiyo uongo lazima ifike mwisho. Uongo ya kuambiwa ni kesho. Uh-huh. Nawaambia my youth, amkeni, mambo ni sasa. Ni sahi. Kama sio sasa ni sasa hivi. Wakati tulikuwa tunaenda uchaguzi. Uh-huh. Watu walikuwa wanaambiwa nyinyi bodaboda, oh sijui mama mboga, uh-huh, sijui nini. Wale watu bado wako pale, hawajatoka. Uh-huh. Na tunataka hii nchi ikue nchi ya vitendo. Na haki.